Aseke ka kemi ya kebele kwa ikirabono asabu kureli buo MCA buwe wadi ya Sameta Mokwerero asirita Joseph Ndari Sonye ni kubono agendere kulia ira muna nachiko yenda kwa ikirania ira ili alireta bamenye bechi nseme ucho kubuatila nubu tinili buo mgava na buwe kaunti ya Kisi Moske Paul Simbarati asabu yigo ate vile muna nige serikali ya kaunti ya Kisi ili numerubiru yuko igura chipara kubeka amache katie merubiru ende menge asichi nseme ucho Mdinchire mwyoko ene kia buna bamenye kuruwa sichi nseme ucho banyolire obo kureli obu ya buna utu mwenye sage ni kirusi Thomas. Buna enjire ye moyo kunara kwera asubu kakare ama genderero anyalire koba okokora sekwodi ya ye. Niko bono omwishmi wa Sameta Mokwerero omwishmi wa Joseph Sonye. Anyalire koba okwera asubu kakare ama genderero ye anyalire kokora kuruwa asubu rae. Kwa naika kiyo mkutano yomo, niko mwishmi kwa akonyara kwa tebabuna, kuruwa nyara kwa suwa asekro yekyo, niko anyare koleta amache ayekisima asense moya nyansa kia primary school, na po iko nyare kwa machi parachi nyinge ase wadi yae, na andipo iko nale ngireti kukura mange asa matukagocha. Kwa huu muda ambao nimekuwa kama MCA wa e-area, nimefanikiwa kufanya maendeleo mbili tatu. Matuka ya makena avelire kuno mwemzie Sameta Mokwerero na avelire na akolire matuka ya make na akolire bintu bibiri bitatu na bantu baito na kumu kwanchira nyansakia primary na nimefanikiwa asenge njeinu mwonge tubu ororo na vikira macho bantu baito mwoliko nyuma macho nyansaki mbiya mono sana Kuitani ekio, chivu wakati wewe ulikuwa huko, nimefungua barabara karibu mbili hapa kwako. Na ninafikiria ya kwamba, ama chivu wana simu kuita, kuita mura sara kwake mwami nyoka, mwa koragi hata kihili. Kuitani ekio, tanya ikiyoka. Ni nyanuhuti na ye ile kirasi mkua kajukiro ororo, wangu ika. Igoro, nitukulia igoro. Iko naringe ko cheke para ya nyagi kiguru junction mpaka nyagi kiguru ebu ate itigo ebu ate geto ome no to aringe de engineer iko ya be kuru program ukoro siwere ege ntukende weta ni ekyo iko ro nande boriko naringe skuru ya nyamisaro Ibi asi bibere nkwa gajubiro nejo iko bachetewe kwa kalira babuna ba gote babuna tiga ba koregendo bare foundation kujiga ki gomuru jingo teman ono to hono no gocho ro mundo utai go kora ma endele asi ngi jogo cho tiga to te bebuna iko to gocho ro mundo akoregendo ki ama endele iko na bana iko basaba buna kunya begite iko ene miako ayama nemu ego chako ere yende tikore tibi yake Wana DCC kila mahali huko, mimi niko huko. Kwa sababu ni kuonyesha uongozi mzuri. Ikifika mahali pazuri, tafadhali, msione wivu, mtupatie Sameta Mokwerero na sisi tupate chief, alafu tuendelee maneno mazuri na mimi huyo chief nimweleze vile tunaendelea. Other ya eta television. Television ya vero bravo si amone sek, ha? Kuro eti kenya bonge second school. Ni aitivo location. Sameta sub county, mea kisi county, oyo, nomura liyo ino, sagi nikero se Thomas.